Mambo vipi watu wangu? Nimekutana na shabiki wa soka, mtu mkubwa sana mtandaoni, anafanya vitu vingi sana. Kitu ambacho cha kwanza nimewishi kumuuliza ni kuhusu mchezo ambao umemalizika muda mrefu kati ya Kilimanjaro Stars na Zanzibar Heroes Sekafa Senior Challenge. Nadhani tumsikilize ana maoni gani kuhusu mchezo ambao umepita. Karibu kaka. Okay. Binafsi naitwa Dan Victor. Kwa mechi ya Stars na Kilimanjaro Star na Zanzibar, nipage mzuri nilijitahidi kuiangalia japo sio kwa dakika 90. Lakini na siku Zanzibar alicheza mpira mzuri sana. Kama tunakuja siku zote Zanzibar mara nyingi sana inakuwa iko juu zaidi ya Tanzania bara. Kwa hiyo na siku Tanzania visiwani kule kwa kucheza mpira mzuri na kupata pointi 3. Ni mwanzo mzuri. Unadhani Kilimanjaro Star amekosea wapi mpaka wakafunga? Mimi binafsi kwanza kikosi kilichoitwa na kocha sijakipenda. Kikosi akipo vizuri, pia kocha hana uzoefu wote wa mashindano yote ya kimataifa. Sijai kusikia mahali popote alikuwa na alishai kufundisha timu ya taifa wala timu yote kubwa. Kwa hiyo kuna uwezekano ni uchaguzi wa wachezaji wa timu ya taifa pamoja na uzoefu mdogo wa kocha tulio naye. Okay, fine. Umezungumzia kikosi kilikuwa sio cha uhakika ambacho kinaweza kuleta matokeo. Unashauri nini TFF kuhusu kocha ambao walimteua aende akarani hapo na Kilimanjaro Stars kwenye hii mashindano ya Sekafa Senior Challenge? Kwa bahati mbaya, hata tukishauri huo ushauri wetu hauchukuliwi na mtu yoyote. Kwa maana hiyo, hata tukishauri huwa tunatumia tu muda kushauri, lakini ukweli ni kwamba TFF itafute makocha wazuri. Na vile vile ningetamani sana kama timu ya Serengeti Boys ingechukuliwa kapilo kwenye haya mashindano. Hata tungefungwa tungejisema kwamba tumeenda kuitengeneza timu yetu kwa ajili ya timu ya taifa ya baadaye. Lakini kuchukua wachezaji wale kila siku, makocha wale, sioni sababu. Ningeshauri kwanza TFF ibadilishe kikosi, tuchukue Serengeti Boys ndio kafanye kazi mashindano kama haya. Okay, japo tumeshapita na wakati sasa. Okay, fine. Kocha yupi ambaye alifundisha Kilimanjaro Stars, alifundisha Taifa Stars mpaka leo kichwani mwako? Sitakaa ni msawa masio masimu. Sitakaa ni msawa, alifanya vizuri, alileta ushindani mkubwa, Watanzania waliipenda timu, mpaka viongozi wa nchi waliipenda timu yetu ya taifa. Hakika Maximo alituachia nembo nzuri sana ya timu ya taifa. Sidhani kama kuna mtu atakaye sahau. Okay, asante. Unamzungumzaje marehemu Joel Bendera ambaye amefariki jana? Mungu amlaze mahali pema peponi, kwa sababu alikuwa ni kocha msaidizi wa timu ya taifa wakati taifa letu kwa mara ya kwanza ilipopata heshima ya kwenda kushiriki mashindano ya kombe la mataifa Afrika kule mwaka 1980. Alikuwa kocha wetu msaidizi. Kwa hiyo hakika tumepoteza mwanamichezo. Okay, asante. Nashukuru sana kwa interview yako. Asante sana.